بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جينا لانقوني أحمد محمد أثمان إمام ومسكيتي ولندس هابا نيروبي. تنفراها كوا كتك مويز هو رمضاني تميباتا كوكوتانا ناندوزيتو كتوا KBC أباو متوتنبلي هابا كتك مسكيتي وجميع. Hii inaonyesha kuwa KBC ina iko kila mahali na haibagui. Tuna furaha kwa kuambia Wakenya wenzetu kuwa channel ambayo ni yetu sote ni channel ya KBC. Vile vile katika nasaba wa siku ya leo ni kwa sisi tu katika mwezi wa Ramadhani, na sasa hivi tumeingia siku kumi za mwisho ambapo dunia mzima Waislamu leo na masiku haya watakuwa wakikesha msikitini wakimuomba Mwenyezi Mungu katika kila jambo ambalo wana haja na kumuomba Mwenyezi Mungu awatengenezee maisha yao. Na muhimu zaidi ni kumuomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu na atupe umoja na vile vile atubariki katika nchi hii na uchumi wetu uweze kukua, kwa sababu tumekuwa na hali ngumu ya kimaisha kwa sababu ya corona, kwa sababu ya vita vya Ukraine, kwa sababu ya ukame. Na tunashukuru kwa serikali ina bidii zote ambazo zimepita kuweza kuwajali wa Kenya. Na vile vile sisi wa Kenya, umoja wetu ni nguvu zetu. Na nchi hii Mwenyezi Mungu ametupa sisi wa Kenya tuweze kuilinda na tuweze kuijenga ili vizazi vitakavyokuja baada yake waipate nchi katika hali mzuri. Vile vile tunatoa wito katika siku ya leo na masiku yatakayokuja ya mwezi wa Ramadhani kwa viongozi wetu wa Kenya na Afrika Mashariki na Afrika mzima. Tunaiombea Kenya na Afrika mzima amani na usalama, na viongozi wetu wa Kenya hasa tunawaambia kueni na busara na Mungu awape busara ili yale ambayo tunayaona yanatokea katika nchi zingine katika nchi yetu isitokee.